Mtazamaji, katika meza ya habari za michezo tunaarifiwa kwamba timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 itachuana na Uganda katika fainali za dimba. Kenya ililaza Tanzania mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalty baada ya kutoka sare tasa muda wa kawaida na ule wa nyongeza. Hiyo ni michuano ya CECAFA kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18. Kwingineko, timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets ilibanduliwa nje ya dimba la barani Afrika kwa kinadada baada ya kulazwa bao 1-0 na wenyeji wao Botswana hii leo. Timu hizi mbili zilitoshana nguvu.